safari ya Mkaguru, kaburi hizi ni kaburi za ukoo wa machifu. Walizikwa eneo moja lote unavyoliona. Eneo moja. Hizi ni kaburi za uchifu. Kaburi za uchifu wa Wakaguru. Tunao machifu. Hatukuiendeleza tu, lakini sisi ndio ukoo wa machifu. Sisi ndio ukoo wa machifu. Alikuwa jumbe. Jumbe wa chifu wa Kikaguru. Tunajivunia kuzaliwa Ukaguru, tunajivunia kuwa na chifu, tunajivunia utajiri wa Mamboya. Safari ya Mkaguru, Mamboya. Utanipa story haya mabegi begi haya. Safari ya Mkaguru, Mamboya. Tuna vitu vingi. Kama unavyoona, tutachaji. Wana habari. Anaendelea huku akichaji huku. Safari ya Mkaguru, tumejaa kila kitu. Begi hili limejaa madawa kwa ajili ya huduma ya kwanza, na kiboksi chetu cha huduma ya kwanza kimejaa kila aina ya kitu. Safari ya Mkaguru, dawa za maumivu, dawa ya nyoka. Dawa za tumbo. Unavyofahamu Safari ya Mkaguru, tunakunywa maji ya kila aina. Unaweza kuumia. Mandazi. Maji ya kunywa. Juice soda. Tumezimaliza. Safari ya Mkaguru. Ndani ya Mamboya.